propos, kumekucha tena. Iko hivi bungeni kimenuka. Jiulize eti Bashu ni CCM au ndo kikwetu kwetu huku sio huku upinzani yani. Ila wakati mwingine nasema kweli, umesikia Bashe? Kama hujamsikia, cha kufanya kabla hujamsikiliza, subscribe, share, comment, kila mtu ajue amsikilize Bashe. Nataka kumsikiliza Bashe, tulia hapo. Inafuata issue ya Bashe hii hapa. Bashe utamsikiliza mwenyewe live, kakinukisha, anakinukisha kweli bungeni. Kama mimi sasa, kimenuka, kimewaka, kimeapa mbaya. Kwa hiyo mimi ni CCM kwanza kabla ya ubunge. I'm putting this on record. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Speaker, katiba ya chama changu sehemu ya kwanza kwenye madhumuni ya kuanzishwa Chama cha Mapinduzi, dhumuni namba 7 linasema kusimamia haki na maendeleo ya wakulima, wafanyakazi na wananchi wengine wenye shughuli halali za kujitegemea, na hasa kuona kwamba kila mtu ana haki ya kupata malipo yanayostahili kutokana na kazi yake. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nimelisoma dhumuni hili makusudi kabisa. Ili tu serikalini wajiulize swali. Je, wanatimiza wajibu wa wanachama wa CCM zaidi ya 6,000,000, 7,000,000 ambao walikaa kwenye foleni na kuomba kura za nchi hii ili kuiweka serikali madarakani? Ninarudia. Mahusiano yaliyopo kati ya serikali na wananchi ni mahusiano kati ya principal and agent. Mkataba uliopo kati ya Watanzania na sisi ni CCM na wananchi, na sio serikali na sisi na wananchi. Chama kimepigiwa kura, tumemnadi Rais Magufuli, tukampa dhamana ya kuunda serikali, akasimamie na serikali yake maslahi ya wananchi wa nchi hii. Naomba niulize maswali yafuatayo. Jana juzi tumepitisha budget, na kwa masikitiko makubwa sana tutapitisha na hii. Ndio kawaida yetu. Jana tumepitisha budget ya kilimo, Mheshimiwa Speaker. Kilimo kinachangia 30% ya GDP ya nchi hii. Kilitengewa 0.8 ya budget ya maendeleo. Mifugo inachangia almost, mifugo na uvuvi inachangia 7%. Tumewatengea 0.04% ya budget ya maendeleo. Halafu tunakuja hapa kunasema kuna kuvunja mazingira, kuna kuharibu mazingira. Mwenyekiti, hamna lugha ingine ya kutumia juu zaidi ya hii. Mheshimiwa Speaker, naomba unisikilize kabisa. Leo hii tumezuia wavuvi wasivue. Haturuhusu wavuvi wavue kwa kutumia makokoro. Sawa. What is the option? Tumetenga shilingi ngapi ya kwenda kuwafundisha wavuvi wetu ili waanze uvuvi wa kufuga wenyewe walioko kando kando ya Ziwa Victoria? Tumewaandaaje? Mwenyekiti, nataka nikuambie jambo la kusikitisha. Mkulima mahindi yake leo shilingi 150 kwa kilo. Na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Speaker, umetoa maelekezo Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha ije kwenye kamati ya budget. Tumeanza nao vikao, na mimi nakuahidi
tusipoelewana tutarudi umndani. Hatuwezi kuendelea na business as usual. Haiwezekani serikali inashindwa kutimiza wajibu wake, tunaenda kuadhibu mwananchi. We cannot allow this. Serikali, sekta ya mifugo mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, budget ya mwaka jana, development budget tumepeleka asilimia ngapi? Zero. Zero, Mheshimiwa Spika. Zero. Sifuri. Budget ya kilimo tumepeleka asilimia ngapi? 18. Taarifa. Naomba kama taarifa hiyo ya kweli lakini. Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mwongeaji. Anasema kwamba serikali imetenga fedha kidogo za maendeleo kwenye budget mbalimbali. Tatizo sio kutenga, ni kwamba hakuna fedha. Tatizo kwamba serikali haina fedha. Hiki kilichotenga ndio ilichonacho. Nakupa hiyo taarifa. Mheshimiwa kweli wala sio taarifa hiyo. Endelea mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, na mheshimu na nimefunga. Mheshimiwa Spika, nataka kushauri mambo yafuatayo. Kwanza, nikizungumzia sekta ya mifugo, ninaongea kuhusu sekta ya mifugo kwa mambo makubwa mawili. Moja, nimezaliwa ndani ya mifugo kwa sababu naifahamu. Toka mwaka 1983 hakuna proper breeding program iliyofanywa na serikali ya nchi yetu. Hakuna. Mheshimiwa Spika, hakuna. Mheshimiwa Spika, serikali ya Mwalimu Nyerere iliandaa sehemu zinazoitwa holding ground kwa ajili ya breeding program. Kwangu Nzega, jimbo la Selemani Zedi, kulikuwa kuna eneo linaitwa Kisasiga. Kule kwetu, Mheshimiwa Spika, tuna ng'ombe zinazoitwa Tarime. Waziri anazijua. Ni ng'ombe ndogo, ngozi yake ni nyembamba, lakini zinaweza kusurvive kwenye ukame. Mwalimu akasema, ili nimuongezee value huyu Msukuma, akaleta ng'ombe aina ya Borani, akaziweka Kisasiga. Mwaka 90 ziliuzwa kubinafsisha zote hadi ardhi. Pale pamebaki open, hakuna chochote. Mkoa wa Tabora, kuanzia Nzega kwenda Tabora kusini, Tabora kaskazini, kwenda Urambo, kwenda Sikonge, kwenda wilaya zote, zaidi ya 60% ni hifadhi. Hawa wafugaji wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Mheshimiwa Spika, yani unajua mimi jambo linalonisikitisha, na mimi nataka nirudie humu ndani. Serikalini hatuna nia mbaya na mawaziri. Na Mheshimiwa Spika, hapo kuna politics ya ajabu sana. Mimi ni sio mwenyeji ndani ya bunge na miaka miwili tu. Mbunge akisimama akiongea atakuwa branded name. Either anamchukia Magufuli, simchukui Magufuli. I have voted for him, I have campaigned for him for 60 days. Na mimi Mheshimiwa Spika, kama Rais Magufuli asingekuwa mgombea wangu mwaka 2020, I didn't care. Nisingekea kusema haya ninayosema ndani ya bunge kila wakati. But because I know he's my candidate, nitasema as far as nimo ndani ya bunge hili. Nataka niwaombe hii budget turudishe. Budget hii rudi, na sio kwa nia mbaya. Mheshimiwa Spika, leo wafugaji wanauawa. Nataka nikupe kakichekesho Mheshimiwa Spika. Kule Nzega wanakata leseni ya kufanya biashara. Na waziri namshukuru, kimsumbua anakusaidia. Anakata leseni ya kusafirisha ng'ombe, anaitwa kabisa leseni ya kusafirisha ng'ombe nje ya mkoa wako. Analipa na mapato na kila kitu. Akifika hapo Nala anakamatwa. Mheshimiwa Spika, anakamatwa mama aliyebeba kuku 200 anazipeleka Dar es Salaam. Anaambiwa alipe faini ya 2 million. What is this? Mheshimiwa Spika, nchi yetu leo mkulima ananyanyasika. Mfugaji ananyanyasika. Mvuvi
ananyanyasika. Machinga ananyanyasika. Mfanyabiashara ananyanyasika. This is unfair and we should not allow it. Mheshimiwa Spika, na kushauri unda tume ya bunge. Mimi sio mtaalamu wa makanuni, sio mtaalamu. Nataka nimwambie ndugu yangu Mpina, hapa mkononi nitamkabidhi na document. Leather sector tunaye mwekezaji amekuja, ana kiwanda kikubwa sana Ethiopia. Tunasema industrialization. Kama hatu investi kwenye sekta ya kilimo na mifugo, let us forget about industrialization. Mwenyekiti, wizara ya fedha inazungumzia 3.9% ya inflation. Mnajua bei ya bati ni shilingi ngapi? 300,000. Ng'ombe shilingi ngapi? 150,000. Mahindi shilingi ngapi? 100,000, shilingi 150. Alafu tunasema tuna control inflation kwa kuatia umaskini watu. We should not allow this. Sekta ya leather, mwenyekiti, mheshimiwa